Kama nilivyokuambia toka awali kwamba kwenye red carpet nitaendelea kupokea wageni na hivi sasa tayari na mgeni mwingine bila kupoteza wakati yeye ajitambulisha ni nani. Karibu sana. Asante. Mimi naitwa Mohammed Dewji, ni mbunge wa Jimbo la Singida mjini na mkurugenzi mtendaji wa kampuni za Mohammed Enterprise. Karibu sana. Na jioni ya leo labda uko na tegemea kipi kukipata katika uzinduzi huu wa Azam TV? Kwanza nataka nimshukuru rafiki yangu na ndugu yangu Abubakar ambaye amenialika hapa kwenye uzinduzi huu, lakini nataka nimpongeze pia kwa kazi nzuri ambayo amefanya sio tu kwa Azam TV lakini pia kwenye Azam Football Club. Imeleta changamoto kubwa sana kwenye mpira nchini na ni vizuri inaleta changamoto kwenye timu za Simba na Yanga. Kwa hivyo nampongeza sana. Lakini kuniuliza kwamba nini ninachotegemea sijui. Kwa hiyo I'm just looking for a big surprise. Surprise kama ulivyosema itakuwepo kubwa ndani, na umeongelea swala zima la kupenda kwamba umeingia katika mpira wa hapa nyumbani. Lakini zaidi ya kusema italeta changamoto kubwa katika hizi timu mbili, je, kwa ligi yetu nzima kwa kuweza kuonyesha mpira huu live katika unavyoendelea wote, kipi ambacho unaona kitaleta maendeleo zaidi katika mpira wetu? Mimi naona itaona italeta maendeleo sana. Kwanza naona mpira utakuwa kwa haki, waamuzi watakuwa na tahadhari kubwa, kwani watakuwa Watanzania wanaona ambacho wanachofanya, na hiyo italeta improvement kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Lakini pia wachezaji wetu wa Tanzania wataonekana sio Tanzania tu lakini pia nje ya nchi. Na sisi kama Watanzania na wazalendo tunataka wachezaji wetu waweze kuuzwa nje ya nchi ili mwisho wa yote waweze kurudi na kuchezea timu yetu ya taifa na kutuletea heshima nchi yetu Tanzania. Asante sana, sina mengi kukuuliza.